food demand yali wahuwezi ni viongozi wa eneo la makaribi mwa Kenya, viongozi wetu Musalia Mudavadi na Wetangula. Sasa hapa tuna viongozi wa potapota katika eneo la Pungoma County. Wako hapa wanataka habari ya 30%. Hii 30% yenye mlifanya makubaliano na Kenya Kwanza Government na Mheshimiwa Ruto. Wanataka ufahamu, wachue umuhimu wa hii 30% kwa biashara zao potapota na kwa biashara zao kwingine wenye wanafanya uza mboka hapa na mama wengine wanafanya biashara hapa katika eneo hili la Pungoma County. Tuko na viongozi hapa watakuwa na kuongea mambo ya kuongea. Lakini kwa niapa ya watu wa makaribu wote katika fukufuku la kuleta uliwa pamoja, uliwa Illustration Forum, kama mimi katipu wa fukufuku hilo, ninaambia ndugu yangu Musalia Mudavadi na ndugu yangu Wetangula, Moses Wetangula, mkuje chini, mvahamisha umma la Uluya, mvahamisha umma la makaribi mwa Kenya, umuhimu wa hii 30%. What will this 30% contribute to their business? What will this 30% contribute to their education of their children? What will this 30% contribute to their road infrastructure network? How will this 30% contribute to their economic life? That is what they are looking for. Sasa Duksang, sisi tuko hapa, hatuna ufahamu ya hii 30%. Hii 30% nasikia tu katika mikutano ya kisiasa mkisema tumekubaliana na William Ruto katika serikali yake, tutapewa cabinet post, tutapewa appointments, tutapewa ufufuacho uchumi, lakini hawaelewi. Tunamuomba mkuja chini katika mashinani, mufahamishe umma ya Uluya na umma ya makaribi umuhimu ya 30% on economic impact, on social impact. Asante sana na ndugu zangu popote mupo, msikie.